kusudi mulinichagua kwenye mzingi ya kisiasa. So unajua kila moja hapa mheshimiwa kuna kiongozi wetu mwenye ametuongoza kwa maombi anafungua Biblia. Kanatibwa. Mimi yangu ni mwanasiasa. Sasa nisipoongelea kitu ya kuguzia ofisi yangu sitakuwa nimefanya haki. Ofisi yangu inauzika na mambo matatu. Ya kwanza ni kutunga sheria. Ya pili ni kuwakilisha nyinyi. Kulete stima mpaka ifike ground. Kulete barabara mpaka ifike ground. Ni make sure ile to make sure ile pesa yetu yenye tumepewa kupitia ofisi ya NGCDF inatumika ipasavyo. Si ni kweli? And on top of that kuna ingine inaitwa oversight. Oversight ni kuangalia tu. Na nikishaangalia na let observation. Kuna observation ambayo nimepata nimeona mimi. Na hiyo maneno ni ile usambazaji wa mbolea yetu ya serikali. Ile yenye ilisinduliwa na president wetu Daktari William Samoei Ruto. Ile ilishuka kutoka 7000 ikakuja 2500. Nataka niimize wale wasimamizi wote wa mastos yetu hapa Kuresoi North ambao wanasimamia distribution ya mbolea. Kuna store ya Kamara, kuna store yenye tumepeana hapa siri kwa ofisi ya CDF. Tumesema wache kwanza holi kae wa wakulima wapate mbolea. Nataka mbolea ikiletwa isiletwe na list ya watu wenye napewa. What is the need of kulete list ya beneficiaries? Sutengeneza kwa roadside hapa upeane kuliko ukuje utuzumbua hapa. Tunataka mpangilio mzuri kwa usambazaji wa mbolea. Sababu kila moja akona message. First come, first serve. First come, first serve. Kuna mtu mwenye ameniletea hasira jana pale Kitororo. Amekuwa namba 2 kwa laini mpaka jioni namba 2. Ukikaa kidogo kuna list yenye inakuja. Hiyo kitu nataka nielezee wale ambao wanauzika. Ndio muweze kuheshimika na hii kazi ya uzambazaji wa mbolea. Fanya kazi ambayo ulipewa ufanye. Afuatilie laini, aheshimu kila moja. Hakuna mtu mwenye ni special kushinda mwingine. Anatigua. Sisi wote tuko special. So the only formula ni kusema first come, first serve. Na mimi kama maji ya rais, mimi nitapeleka pale ni mueleze rais challenges ile yenye mnapitia mkiwa mashinani. Sawa sawa. Kwamba kuna itilavu hapa. Ikienda hivi tutaangalia hii program ya last mile. Kama rais atarudisha apee wale watu wa NCPB, National Cereals and Produce Board, waendelee kuwapea mbolea. Sawa sawa. Kama hii approach nyingine imekwama, wacha turudi ile ya kwanza. Sababu hata mimi ni mkulima. Na mimi nataka mbolea. Lakini nikikuja kwa laini, I am not special nikuje nikuruke wewe mwenyewe. Kwani mimi ni nini naenda kupanda kwa ile dunia nyingine? Sisi wote tunatumia mchanga. Si ni kweli? So that is a message going to the concern. Wale distributors wa last mile maneno ya mbolea. Tafadhali hawa watu wote ndio wanataka wasaviwe equally. Wapewe equal treatment.